Kiwera Mtimele mumeamua ni huyu William Ruto, huyu mtoto ambaye babake hajulikani, ambaye mamake hajulikani, ambaye alisoma bila viatu, ambaye alikuwa anaweka kuku, huyu ndiye mnataka? Wacha nione kule William Samoei Ruto. Niko na jambo moja pale kwa serikali. Uhuru Kenyatta amejaribu kusukuma watu kwa Azimio, amekataa. Si nimekataa? Sasa mtu anaitwa Matiang'i na Kibicho wanaambia machief ati wakuje wapeleke nyinyi kwa kitendawili. Mnaweza enda? Mnaweza enda? Tunataka kuona machifu yetu. Nyinyi machifu mfanye kazi yenu. Kazi ya kupiga kura hapana, kazi yenu. Wewe chifu ukitaka kuambia mtu apige kura, wewe waambie bibi yako. Lakini hapana ambia raia. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa simuliona nilikuwa na mjadala na yule dada yetu. Mliona mjadala? Si alisimama hapo? Na mimi nikasimama hapo. Dakika 90. Sasa kutakuwa na debate ya yule mzee na yule William Ruto. Nani atashinda? Nani atashinda? Sasa yule mzee ameanza kuleta Kiswahili. Ameanza kusema ati hiyo debate ati wasisimame, ati wakae chini. Mnaweza kubali? Si wasimame? Kwa sababu tunataka yule mzee asimame lisaa moja unusu, na William Ruto asimame lisaa moja unusu, tuone ni nani anaweza kuongoza Kenya. Si ndio? So tunamwambia kiongozi wetu William Ruto, huyo hiyo mjadala kama hamtaongea mmesimama ni ya kukaa chini, usiende kwa hiyo mjadala. Na kama utaenda, kama hiyo mzee atakaa chini aongea akikaa chini, lakini wewe William Ruto uongee kama umesimama. Harambee! Huyu gavana wetu mtamchagua? Ole Ntutu? Wapi kule Ole Ntutu ya Ole Ntutu? Huyu seneta wetu Ole Tindai anatosha? Atoshi? Aingie asiingie? Aingie asiingie? Wangapi wanasema Ole Tindai aingie? Yule huyu women rep wetu Mama Tonkei aingie asiingie? Wapi kura Mama Tonkei? Na huyu rafiki yangu Ken Aramat aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Nikisema Ken Aramat mnasema tano tena. Ken Aramat, Ken Aramat, mnasema tano tena. Ken Aramat, Ken Aramat, aendelee asiendelee? Wangapi wanasema Ken Aramat aendelee, aendelee, aendelee? Asanteni sana. Tuko na ndugu yetu ambaye anashindana na Ken, anaitwa Bwana Mpaima. Wapi nduru ya Mpaima?